kujifungua. Hii hapa chuko mungo watonyi hapa. Pane watonyi kwa tini, lakini hapa hii ndanda kupika hivi kukusha nuruke kule. Kwanza nilimwasaja kule kukirisha iyo hoko nuruke hoko mbalimbali ule ile visho kije miu ule hapo ujo nuruke pale ile kukirisha nuruke hai ni vanda la kaji hili hoko iyo unao ni lima hoko lima mkuru wa iburi o iburi la Javisa Krisha Hepta suawe para que a Tabalani Bieladi wakushega hata kohori nilikuambia katika siku moja hii ni vanda la kachi mafahamu zile pana nilikuambia sasa tuko halkana na hii hapa na halka nwa ni pani chongombar jamusa hii pani chongombar jamusa ni mesha nkushe kujeri ditora na wakan pani bar jamusa inti kan nwa kutusen kuruhu da wakan gilisi wakan gilisha kuruhu wa kan nwa hawa wa hebu kisha hii nashika maana wa haskur risene kilimbo wa nuruke bar jamusa Oh, bando kajian loko ne chambe. Apa wa? Ana berjamu sa, sa berjamu sa. Pak ko nuru ke kule. Pak ke kuning hoko. Ha? Pasen ko kaji sia tira. Me ma pa dah kuruh tena. Ha? Sima ko mbore chaming. Ini wakas. Ikona. Wang kutusi. Na hiyo ndiyo ndo kilimo hoko sasa kimlata wa kilimo mbike yote hoko mpaka hoko irke duka suka bo ewa ewa wa hi polisi di ndo hiku polisi di kur ikachikachi ya ikachikachi ndo wanisha dulka so dulka kushe gijire ile ni ile ardi kombe awo ditori wa kaja kabisa